wanaweza kujaribu kuwazuia ambao wanapanga foleni kuweza kuwazuia. Kwa hivyo huku kuna wale ambao wameinua mikono juu, matinikio iwapo utageuka nami polepole, manake wanakuja wamejiinua mikono juu, ili hali mbele tuna watu wa NASA. Mimi ni mjumbe wa Kisumu County na mimi ni nominated senator Nairobi, lady wa Madhare constituency. Hatuna maneno. Sisi tu vile katiba imeturuhusu. Kuna tuko na ruhusa, we have got a right to demonstrate peacefully. What we want, it is like we want peaceful election. Lakini ile kitu tunalalamikia, what we need reforms. We have no stones in our hands. We have absolutely nothing. We are not armed. We do not have sticks. We are women. We just want to reach our plea for a free, credible, election. That is what we want. Hatuna mawe, hatuna kitu yoyote. Tuko tuna Mungu. Tumekuja kuomba Mungu kwa hii anniversary towers. Asikie maombi. Sisi ni akina mama. Tunataka mwongozo mpya, mwongozo mzuri, kwa sababu tumeteseka. Kenya tumeteseka. Tunaomba Mungu asikie maombi. Mtu ruhusu tu tuombe tu kwa anniversary na tutoke. Sisi tutoke. Hatuko ambi. That is all. Ndani ngapoja kwa bara mmoja. Twende wapi? Mimi niko na moja. Niko na jambo moja. Mambo yaje kwa hapa. Sawa, asante. Kuja. Kaimba. You shut up. Wacha ni tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Kweli. Tunaweka hii inchi mikononi mwako. Yes. Baba, tunajua ile kitu inaendelea. Yes. Baba, tunataka mwongozo mpya. Yes. Baba, okoa Kenya. Yes. What we need is reforms. Yes. Tafadhali Mwenyezi Mungu. Yes. Chilaba, tunakuomba. Yes. Mwana, tulia kwa sababu yako. Yes. Leta amani Kenya. Yes. Can you resign for peaceful elections? Yes. What we need is peaceful elections. Yes. We have come here unarmed. Yes. What we want, yes, it is free, yes, fair, election. Election. Hatuna maneno. Tumenyenyekea hapa Mwenyezi Mungu. Yes. Unasikia kilio ya kina mama. Yeah. Unasikia watoto wetu wameuawa. Yeah. Lakini wewe mwenyewe peke yako. Yeah. Wewe ndio utatusaidia. Yeah. Na hii Kenya itakombolewa. Yeah. Na Raila Molodinga. Yeah. Lord, you got your children, yeah, out of bondage. Yeah. And you drove them all the way to Canaan. Yeah. Lord, we are asking you on behalf of all Kenyans who are here and those who are not here. Yeah. On behalf of children of Kenya who paid by their blood. Yeah. On behalf of the young people of Kenya who've been killed in this struggle. Yeah. On behalf of parents who are disillusioned because their children can find no employment. Yeah. Lord, we ask you that just like in the Old Testament, you got your people out of bondage up to Canaan. Lord, please free us and give us an opportunity in this country to have a free, fair, credible election. That is our plea. And we also ask you, Lord, to bless our Joshua, Raila Amolo Odinga. We come before you this day, my father. Yes. We are very peaceful, my father. Yes. We want to pray for this country. Yeah. We want to pray for our children and our grandchildren. Yes. Yeah. We want to pray for the legacy of the nation of Kenya. Yeah. We want to tell God, yes, that he should consider the 45 million of Kenyans, yes, who are going hungry because of mediocrity and irregularities and illegalities of the IEBC. Yeah. The only thing that we are asking God, yeah, that will you twist the heart of Chiloba, yeah, to fix the irregularities and illegalities, yeah, by leaving the office. Oh, yeah. In the mighty name of Jesus. Yeah. Na tunaomba Mungu leo, yeah, ya kwamba Baba Joshua Raila Amolo Odinga, yeah, aishi miaka 300, yeah, mpaka afikishe Kenya Canaan. Yeah. Mungu, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, yeah, aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Yeah. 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 Yeah.
Oh,